ili kuwa kwanza kupata update zetu mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Kwa jina naitwa Hafiz Usamisi, ni mchezaji wa Hatuyumbi FC. Kwa leo tumekuja zetu Makombeni hapa kutimiza game yetu ya mwisho ya mzungumko. Ikiwa tuna matumaini ya kuwa game leo tutashinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Okay, kwa majina mimi si Mohamed Mgeni, na ndo captain mkuu wa team. Kwa mujibu wa swali lako ulivyouliza, ni kweli kwa sababu tumepata mafunzo kutoka kwa coach mbunge wetu Sezi, katufunza katupika vizuri. Kwa hiyo tunaweza tukafanya mambo makubwa bila yeye kuwepo. Kwanza jina naitwa Yusuf Ismail Haji, nachezea timu ya Tuyumbi Mgogoni Boys. Namshukuru sana kipa wangu ambaye ananipa mafunzo, na pia namshukuru sana kochi wetu ambaye anaitwa Hamis Kasim ambaye ni mbunge kwa sasa. Ila pia naweza kuambia wachezaji wenzangu, tumefikia pale pazuri, ila tufanyeni vizuri katika timu ya leo, mchezo wa leo, ili tuwepo pazuri zaidi. Na mzunguko wa pili tunatakiwa tujitahidi sana ili kuwepo madhubuti zaidi. Kwa majina naitwa Hirallah Juma Kombo, to bracket Antonio Rudiger. Ni mchezaji halali wa Mgogoni Boys ama Hatuyumbi. Ni kweli nilikuwepo kipindi kikubwa sana nilikuwa sipo, so nimerudi na nashukuru Mwenyezi Mungu tangia nirudi tumeendelea na ligi kama kawaida yetu, na Mungu katujalia tunabahatika tunashinda kama kawaida. So na leo ni game yetu ya nane ya mzunguko wa mwanzo, tunategemea ndio tucheze hapa. Tuna imani ya kupata pointi tatu muhimu ili kutimiza ndoto zetu. Sisi timu yetu inakuwa tunacheza mpira kwa malengo. Hatuna kucheza mpira just to pass the time, tunacheza mpira kwa malengo, tuna malengo fulani hapo mbele. Ingawa sasa hivi hiyo ni kweli kwamba wachezaji wenzangu maumbile yao au vimo vao ni vidogo, lakini muhimu si maumbile wala sio vimo. Muhimu ni soka. Na kutokana na jinsi tulivyojipanga, tushakutana na watu tofauti, timu tofauti, maumbile tofauti, lakini still bado tuna stand ile. Kwa kweli sifa za ticha wetu ama mwalimu wetu ama kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Ba kwa sasa hivi ni mbunge. Ndio ukizingatia sasa hivi hayupo. So sifa zipo nyingi tu tena za kutosha ambazo kwamba hata tukazisimulia so haziwezi kuisha. In short yani, Mungu amzidishie zaidi na sisi ile azidi kutulea zaidi. So kajitahidi sana na azidi kujitahidi. Tunamkubali sana Mheshimiwa Ba ama mbunge wetu. Mheshimiwa mbunge hana ubaguzi wa aina yoyote. Na tena ili ujue kama hana ubaguzi wa aina yote, jaribu kufuatilia zaidi uweze kuangalia katika vijiji vingine, shehia nyingine. So wewe mwenyewe utaweza kuzisikia sifa zake, ndio maana nimekwambia. Yaani hapa da hata vocha 100,000 haitoshi ile kusimulia sifa zake. Kwa jina anaitwa Arafat Abdallah Hafiz, mchezaji mkongwe wa timu Hatuyumbi FC. Tazungumzia mchezo wa leo. Kwa ninavyoamini tulivyojipanga kimazoezi, nina imani leo tunaondoka na pointi 3. Na ileni ya kwetu sisi ushindi ni lazima. Naitwa Abdalla Hemed Abdalla, nacheza timu ya Tuyumbi, maarufu ananiita Teni. Yeah. Yeah. In short sina maneno mengi, bali tunajiamini timu ya Tuyumbi. Uongo? Sana. Kwa hiyo ninachoomba wachezaji wenzangu, kazi kazi leo. Tumejipanga kwa pointi 3. Tunajua mchezo una mambo matatu. Draw, kufungwa, kushinda. Lakini sie naamini leo ni ushindi tu. Tumejipanga kazi kazi. Kwa Omar Sheikh Mohamed, mchezaji wa Hatuyumbi Boys, fullback kama namba 4 pale. Naamini kwa siku ya leo timu yangu tutapata ushindi wa hali ya juu na ndio kabla ya kutosha. Kwa jina naitwa Mohamed Omar au maarufu Mdigo. Ni msajili wa Hatuyumbi. Msajili mpya. Tupo hapa kwa ajili ya kazi yetu ya kumaliza round yetu ya mwanzo leo, na tunategemea ushindi. Na kila nikitazama beki zangu mimi sioni kama wapinzani leo watapata bahati ya kutia goli lolote. Na safu ya ushambuliaji naikubali sana kwa leo. Ushindi kwa hiyo leo ni lazima. Hakuna wasiwasi wowote. Kwa jina naitwa Said Hemed Abdalla, nachezea timu Mgogoni Boys maarufu Hatuyumbi. Kwa game ya leo nategemea ushindi. Na washauri wachezaji wenzangu zile kwa bidii yote. Ili kuwa kwanza kupata update zetu mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.